Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ambayo ni mara yako ya kwanza kuingia na kutazama kila ambacho tunaendesha hapo, nikukumbushe na kukukaribisha tena kwamba hii chaneli hii ni chaneli mpya ambayo imefunguliwa kwa ajili yako, na lengo ni kwamba iwe ni channel ambayo itakuwa inafundisha watu kuhusu namna ya kuweza kujitegemeza kiroho. Unajua, wapo watu wengi ambao wamekuwa ni watu ambao wana malengo ambayo wanaweza kuyatimiza, lakini kwao imekuwa ni ngumu sana kuyafikia, na sababu kubwa ambayo tumeangalia haswa katika ulimwengu ambao ni wa sasa, ambao ni wa mtandao, umeteka sana vijana, wamesahau kuwa kwa kusoma Biblia. Na kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba taifa langu ama watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na ndio maana tumekuja na haya maarifa ya kuwasaidia wale vijana ambao kwao imekuwa ni ngumu kujitegemea. Sababu kubwa ambayo nimeangalia kwamba baadhi ya watu ambao ni vijana haswa wanakuwa wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanashindwa kufikia malengo kwa sababu wengi, baadhi yao wameingilia unywaji wa pombe. Na kwa hiyo tunapofungula hii channel yetu ambayo ni mpya, ambayo moja kwa moja utakuwa unaifuatilia kila siku, tutakuwa tunarusha zaidi sana mafundisho ya kuwasaidia wale vijana ambao wamekuwa ni waraibu wa unywaji wa pombe. Najua wamekuwa wanakuja na sababu nyingi kwamba ni kwa sababu ni vijana, kwa hiyo tunakula ujana. Na huyu ambaye anamiliki hii channel, namshukuru Mungu, maana ni kijana kama wewe na mimi, sinywi pombe kabisa. Kwa hiyo kwa kukusaidia, kuna vitabu, baadhi ya vitabu ambavyo tutakuwa tunavisoma, vitabu vya dini, vitatusaidia tuweze kuachana na unywaji wa pombe, lakini pia uvutaji wa sigara ambayo imekuwa ni changamoto kubwa katika kizazi ambacho sisi tunaishi ndani yake, na hii imepelekea vijana wengi kushindwa kufikia malengo ambayo wanakuwa nayo. Kwa hiyo hii ni kazi ya Bwana ambayo tunaianza moja kwa moja kurusha kwenye channel hii ya YouTube. Kwa hiyo kazi yako wewe sasa kuunga hii kazi mkono yani unajiabone, lakini pia unapartage ili kwamba watu waweze kupata kila ambacho tunakirusha kila siku, waweze kufaidika na injili ambayo tutakuwa tunarusha kila siku, na wewe utakuwa umechangia kazi ya Bwana. Lakini kuna michango ambayo ni mingi ambayo inahitajika. Ukiangalia jinsi tunavyorusha haya mahubiri, ukiona mchango wowote ambao Roho wa Mungu anakusukuma kuweza kufanya, wewe fanya hicho kitu, maana huu ni wito ambao mimi kwangu ninaona kwamba Bwana ameniita na kazi yangu ni kutekeleza. Lakini na wewe ukisikia moyoni kwamba kuna kitu ambacho kinakusukuma kuweza kuchangia hii kazi ya Bwana, ili kwamba iweze kusonga mbele, unakaribishwa na wala haina shida yoyote, ila ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki. Na ninakuwa na kitabu ambacho tutakuwa tunakisoma, ambacho hii kitabu kitaweza kusaidia maisha yako wewe kijana. Hiki kimeandikwa na mchungaji ambaye amekutana na baadhi ya vijana ambao wamesumbuka katika ndoa, huku miaka inapokuwa imekuwa mingi sana, wanakuja kujuta baadaye. Sasa amewasaidia huyu mtu, na ndio maana kitabu chake tutakuwa tunajifunza. Kwa hiyo ninakusili kwamba usije ukakosea hata somo moja, kwa maana haya masomo yataweza kukusaidia. Jiunge ili kwamba tuchangie kazi ya Bwana, wewe kuwa saidia wale vijana ambao imekuwa ngumu kwao kuweza kufikia malengo yao ya mafanikio. Na hii kipindi hatutakuwa tunajifunza tu Biblia, tutakuwa tunajifunza lakini pia namna vile wewe kama kijana unaweza ukafanya namna gani ili kwamba uweze kujitegemea, kwa sababu kuna vijana ambao anaweza akawa na pesa nyingi, lakini kuweka hizo pesa kwenye miradi inakuwa ni ngumu sana. Na unakuta kwamba ni kijana ambaye ana juhudi zake za kutumika, ana juhudi zake za kufanya kazi, lakini ukiangalia kila ambacho amekifanya katika maisha yake, huwa ukimuuliza tangu umeanza kutumika leo una nini, vijana inakuwa ni changamoto kwao. Sasa haya yote
tutaweza kusaidiana ili kwamba tuangalie ni namna gani tunaweza tukasaidiana kwa mashauri, ili wewe kijana unapoanza kazi, unapoanza kujitegemeza, nini ambacho unaweza ukakifanya ili kwamba usije ukaingiliwa na movu na akawa ameteka malengo yako. Unajua shetani yupo kabisa halali na anatamani kijana uwe wake, lakini hivyo hivyo Yesu naye, Mungu naye anakutafuta kwa bidii. Na hii yote unapoona channel hizi kama hizi zinafunguliwa ni kwa kukutafuta wewe. Najua kwamba ninaongea na mtu ambaye sasa hivi amekata tamaa na maisha yake. Umekuwa ni mtu ambaye unatumika lakini huendi popote, lakini nakuambia kwamba sasa tumaini lako limekuja. Wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa kila siku na pombe, unakosa ufanye nini, umehangaika huku na huku, umekunywa dawa, sasa haiwezekani. Tunapokuwa tukianza kusoma vitabu vitaweza kukusaidia nini cha kufanya. Kwa hiyo ninakusili kwamba usikosee mafundisho ambayo tutakuwa tunayarusha kila siku ya leo, na Mungu akituwezesha tutakuwa tunachambua vitabu vingi, kwa sababu Mungu ametujalia sisi wengine kusoma vitabu vingi, na vitabu hivi tutakuwasilisha kile ambacho Mungu ametuita sisi kuweza kukuletea. Nashukuru sana kwa yule ambaye ni mtazamaji. Ambia jirani ya kwamba kuna channel mpya ambayo imefunguliwa na kijana wenu ambaye sasa hivi anatamani wito ambao Mungu amempa aweze kusaidia vijana wenzake, na ninaamini kwamba pamoja na Mungu tutaweza kushinda. Unapokuwa na Mungu hakuna lolote ambalo unaweza ukashindwa. Mungu yeye amekuwa kila siku msaada kwetu na amekuwa akitushindia mambo mengi. Kwa hiyo kwa hili nalo ninaamini kwamba yupo pamoja nasi na atatushindia, lakini ikiwa wewe utaweka mkono wako. Na wapo watu wengi ambao walitamani kitu kama hiki. Naamini kwamba ninaongea na ulimwengu mzima ambao unanitazama, aidha mimi ninapokuwa hapa Kongo, lakini najua kwamba ninatazamwa na watu ambao wako Tanzania, wengine wako mpaka Marekani. Yaani naongea na ulimwengu mzima. Wapo wengine wako hapa Goma kwetu ambako mimi nipo, wapo wengine wako kutoka Kirumba, Butembo. Nyote mnaitwa kuchangia kazi ya Bwana. Ni wakati sasa wa kuchangia hii kazi ya Bwana ili kwamba tusonge mbele, tuelimishe vijana, tuwaambie kwamba Yesu anakuja. Na ndio maana nimefungua hii channel mpya, ni kwa kusaidia hawa vijana ambao wamekosa wafanye nini, wamekuwa ni vijana ambao hawana tumaini. Kama vile Biblia inavyosema kwamba taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yamekuja sasa. Mwambie jirani yako, mwambie kijana mwenzako ya kwamba maarifa yapo. Ulikuwa umehangaika sana, sasa maarifa yamekuja na Mungu ameamua kututumia sisi ni kama vyombo. Unapoona badiliko lolote maishani mwako, usije ukatupa utukufu sisi, mrudishie Mungu utukufu, maana ni yeye ambaye yuko kazini. Na basi hiki ndicho ambacho nimekuja kukutangazia katika jioni ya leo. Na ukiona nimerusha hili somo katika masaa ya jioni, kwa sababu Roho wa Mungu amenisukuma tu nilisukume masaa haya, maana nimeshindwa kuvumilia kile ambacho kimekuwa kikisumbua moyoni. Lakini basi tumalize kwa ombi fupi. Ikiwa wewe ni kijana unanisikiliza na unatamani ili kwamba Mungu akuwezeshe uwe mshindi, basi tunapokwenda kuomba kwa ajili yako, mwambie Mungu, niwezeshe niwe mfuatiliaji wa vipindi hivi, lakini pia nisaidie pia like, kusambaza kwa wengine ili kwamba waweze kupata injili ambayo sasa imefunguliwa katika jioni ya leo. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu naye kama mahali pa kuinuka juu mbinguni, tunalisifu jina lako kwa kuwa uko mwema. Ikiwa leo tunapumua ni kwa sababu wewe umekuwa Mungu wetu na mwamba wetu. Umekuwa ukitegua kila mitego ambayo shetani amekuwa akitega kwa ajili yetu. Jioni ya leo nakusili kwamba ikawe jioni ya mibaraka kwa yule ambaye ananitazama, uweze kumbariki ili kwamba aweze kuangalia ni hatua gani atakayochukua katika maisha yake, unapokuja aweze kuingia katika ufalme wako. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mtenda maajabu, wewe ni mtenda miujiza, na umeanza kuleta badiliko tayari katika maisha ya mtoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.